mabwanga mwantisa, mie mwantisa. Sababu mwakosola wanangu wa mkeza mwadula hekonde shedu nyuma hala wa maita mwakwaga. Mwalaga mwakutasa, kumbe mkakubula madamanyaka ziafula mchonga nywe mwasiga mavulugala. Bwanga mhala iwe toka mpemba ya kahaiwa, mpaga mpemba ya ivanyue bwanga mpumu au yalo mwasege savigudi wa jeni wengira. Wakazize ni wamanyoka mbabwanga wagusize tu wawea na chitu, kumbe mwye vye mikono yodu vya mwitire hase nywe mguluka majukumu, hegu mwita mwakutasa. Mwanangu chindedi henhonde mbira kavu yukira chiduka mkaula siu yudia. Yani mwanangu kamkaula siu yudia kabisa, kwa sababu mwanangu kamsola we kumsola inywedi. Atili nyata ako hao dirowe wa msola mwanangu wa kumwasa henhonde chedu atese kane na sala. Toka mtondo mpo hadire ya kuyambika mika hogo hogo na sunga. Nane mpunye nkande ya kudia na mwana kwe mbongo. Jamani wembo na mwachijera sonyo bonga wa haluse lekani zimbulizo jamani mkasola wa bile. Manye kabisa kwa mamudahi kwa hudumia mera ngongo ke hima wenu akasola vile wadaha kwa hudumia nyua bwenga haluse mwagubu hawanangwa mkeza mwada manyakazi ya kuatesa izo zimboli hazi kufahami mwali uzi chindedi wa mguha mwanangwa mwanangwa kumuha chindedi mwana yedi kabisa wamona kabisa mwana tili nyata kwa wangamiwe haluse derowe wa mwika mwanangwa henkonde neichegula asinda na sala ukeza we wa mwira kabisa kwa mba mwanangwa kanyuru kira mwana we karenge kusigia sirafu mwana kala wabavu kwa jiri ya ninyi mkutesa wanangwa kama hamkura kwa kudumia kwa kwani hamkuegala kwa mamiza unatatiza o mana mnaegala kwa tatiza unamamiza wa hoke wana mikono midi duha wakuzwa kwa sababu wanangwa hivu wanya ile kwanza utati ya kiana muona yani matasa kutu webu wa mwazazi wao haluse nyumwe chino mkutenda matenda chitu ambacho nchao vyo mwimago si mahezi nyo kwa jiri ya ni mguhe wanangwa he mkutaha kwa hudumia kwa jiri ya ni nyo mwimago si mahezi. Kulunzala mna msikudi sezigira chinde di chaluma lakini nchochi kuhonya hezi ubiedi yako kaulalo wano erogo gambide kwamba hawa kuita kutasiza hale wazungu kila zungu kila hawa kazi zao kabla icho kutenda wadama nyakazi ya kuita kwe chikiji wakabula wakuzunguluka zunguluka mkuzunguluka na kutoa misere na kucheza madrafti wakasinda mwambade video nechilo chikulu mvoe kwa wakazi zao kudia wakusinda alo icho kutenda wakapata kahera hata nkadodo mpwe ngira homga hawa kakubula banga ngeida chaina mandazi matatu ninkana chapati tatu ninkana mahala ageaho akakula waho kadi ya keguta atuwa misere akachonga mbuli hezine mana akalawa waho awe kwa mkaziwe sasita ya chilo wanangacha ni kwa mbika mbani miendu sambika adia hongwa baki ya gulu hana mauti na mwanangu chinyo hiko chigona alo haluse mwanangu mwasize toka mtondo kumwasize hatonga oji dero wa muzo kwa mbika mbani yekada anga igero nyuki hiva mba muzo hezi uka mamechale mana uyani kwa wakazi zenu mwite mkambiki ujiwe dibala nesunga hene chile gezo mwe mgode mlula wengala zenu nyuki. Kete nyue hamkunga ndima haluse memeka kienu na wafundishani ubusu na mizizo ukalondo sekulo ndela hale kuno mwakati wa gungo wagosi wa sumira nyunguziko ukafosa ukau ya mkazi wa mbika mwadia usuesa mwago na luvinku tuhu Dulla fire no yule yule kutoka pale kwa msisi kwa mwe mongo zimbili layo producer. Hehehe, naisoma yo. Hata mkichukia chukieni mpaka mlewe.